Pilato akatoka nje tena, akawaambia, tazameni, namleta nje kwenu, mpate kujua kwamba mimi sikuona hatia yoyote kwake. Basi, Yesu akatoka nje amevaa taji ya miiba na joho la rangi ya zambarau. Pilato akawaambia, tazameni, mtu mwenyewe ni huyo. Makuhani wakuu na walinzi walipomuona wakapaza sauti, msulubishe, msulubishe. Pilato akawaambia, mchukueni basi nyinyi wenyewe mkamsulubishe, kwa maana mimi sikuona hatia yoyote kwake. Wayahudi wakamjibu, sisi tunayo sheria na kufuatana na sheria hiyo ni lazima afe, kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu. Pilato aliposikia maneno hayo akazidi kuogopa. Basi akaingia ndani ya ikulu tena, akamuuliza Yesu, umetoka wapi wewe? Lakini Yesu hakumjibu neno. Hivyo Pilato akamwambia, usemi nami? Je, hujui kwamba ninayo mamlaka ya kukufungua na mamlaka ya kukusulubisha? Yesu akamjibu, hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama hungepewa na Mungu. Kwa sababu hiyo, yule aliyenikabidhi kwako ana dhambi kubwa zaidi. Tangu hapo, Pilato akawa anatafuta njia ya kumwachilia. Lakini Wayahudi wakapiga kelele, ukimwachilia huyu mtu, wewe si rafiki yake Kaisari. Kila mtu anayejifanya kuwa mfalme humpinga Kaisari. Basi Pilato aliposikia maneno hayo, akamleta Yesu nje, akaketi juu ya kiti cha hukumu, mahali paitwapo sakafu ya mawe, kwa Kiebrania Gabatha. Ilikuwa yapata saa sita mchana, siku ya maandalio ya Pasaka. Pilato akawaambia Wayahudi, tazameni mfalme wenu. Wao wakapaza sauti, mwondoe, mwondoe, msulubishe. Pilato akawauliza, je, ni msulubishe mfalme wenu? Makuhani wakuu wakajibu, sisi hatuna mfalme isipokuwa Kaisari. Hapo Pilato akamtia Yesu mikononi mwao ili asulubiwe. Basi wakamchukua Yesu. Naye akatoka akiwa amejichukulia msalaba wake kwenda mahali paitwapo fuvu la kichwa, kwa Kiebrania Golgotha. Hapo ndipo walipomsulubisha, na pamoja naye waliwasulubisha watu wengine wawili, mmoja upande wake wa kulia na mwingine upande wake wa kushoto, naye Yesu katikati. Pilato aliandika ilani akaiweka juu ya msalaba, nayo ilikuwa imeandikwa hivi: Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Wayahudi wengi waliisoma ilani hiyo, maana mahali hapo aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji. Tena ilani hiyo ilikuwa imeandikwa kwa Kiebrania, Kilatini na Kigiriki. Basi makuhani wakuu wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, ila yeye alisema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoandika nimeandika.
Askari walipokwisha msulubisha Yesu, walizichukua nguo zake, wakazigawa mafungu manne, fungu moja kwa kila askari. Walichukua pia na kanzu yake, kanzu hiyo ilikuwa imefumwa kwa kipande kimoja tu bila mshono. Basi, hao askari wakashauriana, tusiipasue ila tuipigie kura itakuwa ya nani. Jambo hilo lilifanyika ili yatimie maandiko matakatifu yasemayo, waligawana mavazi yangu na nguo yangu wakaipigia kura. Basi, ndivyo walivyofanya hao askari. Karibu na msalaba wake Yesu, walikuwa wamesimama mama yake na dada ya mama yake, Maria mke wa Kleopa na Maria Magdalene. Yesu alipomuona mama yake na karibu naye amesimama yule mwanafunzi aliyempenda, akamwambia mama yake, "Mama, tazama, huyo ndiye mwanao." Halafu akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama, huyo ndiye mama yako." Na tangu saa ile huyo mwanafunzi alimchukua akae nyumbani kwake. Kisha Yesu aliona kwamba yote yalikuwa yametimia, na ili maandiko matakatifu yapate kutimia, akasema, "Naona kiu." Hapo palikuwa na bakuli limejaa siki. Basi wakachovya sifongo katika hiyo siki, wakaitia juu ya ufito wa husopo, wakamwekea mdomoni. Yesu alipokwisha pokea hiyo siki, akasema, "Yametimia." Kisha akainamisha kichwa, akatoa roho. Ilikuwa Ijumaa, siku ya maandalio. Kwa hiyo, kusudi miili isikae msalabani siku ya Sabato, maana siku hiyo ya Sabato ilikuwa siku kubwa, Wayahudi walimuomba Pilato miguu ya hao waliosulubiwa ivunjwe na miili yao iondolewe. Basi askari walikwenda, wakaivunja miguu ya yule mtu wa kwanza na yule wa pili ambao walikuwa wamesulubiwa pamoja na Yesu. Lakini walipomfikia Yesu, waliona kwamba alikwisha kufa, kwa hivyo hawakumvunja miguu. Lakini askari mmoja alimtoboa ubavuni kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona tukio hilo ameshuhudia ili nanyi mpate kuamini, na hayo aliyosema ni ukweli, tena yeye anajua kwamba anasema ukweli. Jambo hilo lilitendwa ili maandiko matakatifu yatimie, "Hapana hata mfupa wake mmoja utakaovunjwa." Tena maandiko mengine yanasema, "Watamtazama yule waliyemtoboa."